My stomach is my own. Now we can have a yeah, when you get up. Whoa, when God is in the yellow, Asilana, Siakate, Guys, Yangungan, Zilatini, Maweeku. Nenda Kilamundo, Adibala Mundo Lava. Hey, Lasalo. Tangas and the Triangai, who said their Ningimondo, Nimandetanessa.
You do be gaba? Yeah. And then what I move there? That was your gaba, Yaku. It was all your mound. No, I luna moeka la mu and then it was all your mound. We are both the one and the matua. Eh, what you on a muelo? Pastor Glando. Pastor Glando. Tu nena, tu kuona na nini? Kwani ko umu nenga ag? Umu tu umu. Wewe mi gada? Umu boku mi wanga hii. Ine jamu andeza. Kwa? Lakini umu pastor. Umu boku mi wanga hii. Na muna inga hanga neza? Pastor, timu bea. Yetu kuka kanisa wenda hapa. Ukaba wewe. Ndama nuko mwele anja obo wako nesa. Tuko ka kanisa. Nuri na mbose la bandu buna na ndose mantu kumanga ini mambete. Tuko ka kanisa. Baza dio kunwa maimo azio angi uwe kia ku tokoka. Adi mwa. Okay. Ngai ya dana aku. Otaondo na hicho. Ni mwe kwa mwelo. Ni mwe kwa mwelo.